utata, huku upande wa upinzani ukitishia kumua uongozini wa malo wakidai ana upendeleo. Kwa sasa uongozi wa chama hicho utasalia chini ya naibu Chemute Ndiwa kwa mwezi mmoja uliosalia na kupisha uchaguzi utakaowaleta pamoja wanakandarasi hao kutafuta viongozi wapya. Nataka kuchukua hii fursa kushukuru kila mwanachama wa Bungoma Contractors Association. It has been a great journey of privilege and honor serving as the chairman of Bungoma Contractors Association for about years now. Recently I was privileged to get a few engagements. So, tunamhitaji hata kama anaondoka, but bado tunahitaji mawaidha yake na pia mwelekeo ambao atatupatia. Ningependa tu kumshukuru kwa ule muda ambao amekuwa na sisi. Alipata hii association ama hii shirika kama ina yumba yumba, hatukuwa na miguu wala kichwa, lakini ameiletwa kwa nafasi ambayo sasa sisi kama wanakandarasi tunaweza kujivunia. Shukran Gabriel, mahali pote unaenda wacha Mungu akufungulie. Namna basi tukisalia upande huo, mamlaka ya kudhi